Parliament, David Pkosing has been released from police custody following his arrest on Thursday evening in his office at the Kenyatta International Convention Centre. I'm just shocked. Mimi nimeshangaa sana. Ya kwamba mimi nashikwa kwa sababu mimi naambiwa ati nilishikia watoto bond ambao walikuwa very poor. Watoto kutoka Masol, watoto ni wa Pokot na wamekondema wao kwamba ni criminals. Na kwa hivyo hakuna mtu anataka wao kupatiwa bond. Na mimi nauliza kwa nini na mimi najuaje hawa? Mimi hata sijui majina yao. Hata mimi siwahi kukutana nao. What I know is they are innocent boys. And that is why the court had seen it fit wapatiwe bond pale Kitale. Mimi sikupatia wao bond, ni serikali na ni sheria yetu mbaya ya Kenya ndio ilipatia vijana bond. Mimi najua mimi ni mkaaji ya huko, mimi ni Pokot, kwamba wale walipelekwa kutini saba, ng'ombe yao ndio iliwawa tarehe 2, ng'ombe 200. Lakini kwa sababu polisi na sisi kama viongozi tulilalamika kwamba kwa nini ng'ombe yetu inapikwa risasi bure namna hiyo, ng'ombe 200. Tulipolalamika nafikiri mdomo yangu na hata na vile mheshimiwa Murugura amesema senator, maybe they are coming for them, kwa sababu sisi wote tulikuwa tunaongea maneno kama haya. Alafu baada ya hiyo polisi wakaenda kushika wale saba, ni owners ama wenye ng'ombe wenye waliwao 200, na walikuwa wanaenda kuhesabu kuangalia kama ni ng'ombe gani na gani ndio iliwawa tarehe 2 na polisi pale Kainuko. So walipokwenda kuangalia ng'ombe ndio wakashikwa siku hiyo, wakapelekwa Lokicha, from Lokicha wakapelekwa Kitale. Sisi kama viongozi tukaenda kuangalia watoto wetu Kitale, na baada ya kuangalia watoto wetu Kitale, pass serikali yenyewe ama kotini iliona kwamba ni nzuri kuwapatia bond. Mimi kweli nilikuwa kotini. Sasa wakasema ati kwa nini mheshimiwa Pkosing unaenda kupatia watu bond? Mimi sijawahi kuuliza swali kama hiyo katika maisha yangu. Na kuna viongozi wenzangu wa kutoka community ambazo siko karibu na sisi waliongea mbaya sana. Mimi sijawahi kuongea mbaya. Mimi ni mtu ya amani. Mimi nimefanya peace. I was in peace and justice commission before I became an MP. Kila mtu anajua namna hiyo. Mimi ni mtu ya amani. Na mimi sijawahi kuandika statement ya police anywhere in my life tangu mimi nizaliwe. Hii ni mara yangu ya kwanza tangu mimi nizaliwe. Hii ni tamu yangu ya tatu katika bunge, mimi sijaandika statement. Na hata wakanipigia message inakusema wewe kuja mheshimiwa Pkosing, mimi ni peace, mimi nakuja.